tangu tutoke Kisumu ndio kumekuwa na hiyo shida. Na sielewi kwa sababu kuna mtu amenieleza, nilisema kwa ile group ya diary ya rais niliondolewa. Kwa hivyo sina access ya kujua pahali yako anaenda wapi. Sijapatiwa sababu ya kuondolewa na sijauliza, kwa sababu unajua hiyo group si mimi nitengeneza. Najua mimi ni mtu mwaminifu. Mimi ni deputy president, ni assistant to president. So sibishani na rais. Ikionekana sitakani niguwe kwa hiyo group, mimi natosheka. Siwezi bishana sana kwa sababu pahali huku jiweka, kwa sababu si mimi nilijiweka, niliwekwa kwa hiyo group. Na siku niliwekwa sikuulizwa, siku nimetolewa sikuulizwa, so hakuna haja mimi niulize. Lakini nikaona ni mzuri nijulisha wa Kenya, kwa sababu nilikuwa nimeona mabloggers hapo State House wameanza kujaribu kulete hadithi ati ya kwamba mimi nimesusuia kazi, siendi kazi ya rais. Lakini nikaona ni mzuri nijulisha wa Kenya kwa nini mimi sionekani pale. Kwa sababu mimi ni mtu ya kusema ukweli. Kama ningekuwa ni ile watu ya kuvisha vicha maneno ningeficha. Nikasema mimi hapana iko pale. Lakini mimi siwezi uliza. Kama kutakuwa na sababu, ikionekana nielezwe, nitaelezwa. Ikionekana nisielezwe, pia sina shida.